Pika nishaanza kurecord. Jemo. Nikipiga mabackshot.
Ini Anan. Ini Anan. Bobo, kamu rekod. Kamu rekod. Kamu rekod. Kamu rekod. Don't pause, Onin. Arakatap.
Pau. Nico. Bado. John, wewe ndio unaruka bolu una wote. Master. Alani, come with the code. Oh, no, I'm too scared. I'm sorry. Naambia na kaka. Kupatia alama. Eh? Ndio. Eh.
uonge diba. Watu wapatikana. Lakini unajua hiyo ni idea nimefanya. Nime msili. Ndio dia kapili. I'm going to go to the house. Tare pinye pose. Kuchare, pinye pose.